wengine wote wa kidini na hata wa kiserikali, wazazi na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Lydia Haika Mizigi, na mimi ni mama county wa Taita Taveta ama women rep wa pale Taita Taveta, na nimechaguliwa tena kwa mara ya pili ama kipindi cha pili. Namshukuru Mungu sana kwa hapa leo, na tumeandamana na naibu wa rais kwa ajili tuweze kufika hapa kwa sababu ya mchango hii ya shule. Na wakati tulikuwa tunakuja hapa nilikuwa sijajua hii shule vizuri, na kwa hivyo nikataka kufanya research ya hii shule niweze kuijua. Na nilipofika hapa kwanza nimeona hii shule kwa nidhamu iko poa. Jipigieni makofi. Ya pili nimepata kujua pia katika jimbo hili, hii shule ni moja ya zile zinafanya vizuri sana. Kwa hivyo pongezi. Pongezi walimu, pongezi wazazi, pongezi wanafunzi, kwa sababu ushirikiano huo ndo unaleta matokeo bora kwa shule. Na kwa hivyo ile nilikuwa nimeweka ya mchango, kwa ile habari nimepata hapa itabidi niongeze nyingine. Asante sana. Na haya ni maendeleo, tumekuja kufanya maendeleo ya kujenga shule na sio maandamano. Na kwa hivyo tunataka kama nchi yetu ya Kenya tuendelee na kufanya maendeleo. Mimi niko katika ile kamati ya bipartisan committee. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuendelea na mazungumzo. Mazungumzo ni kujadiliana. Mulete hoja zenu kwa meza tuzijadili. Tulete hoja zetu kwa meza tuzijadili bila shuruti. Si kushuruti. Wanafunzi, bila kushurutishwa ama kushurutishana, kama nimesema vizuri. Unajua mahali tuko shuleni na walimu huwa niko makini kidogo na mambo ya lugha. Na basi tunasema tuko tayari kuzungumza, kwa sababu nchi yetu ya Kenya tunataka kuijenga, na tuijenge tukiwa na amani. Hatutaki hii mambo ya kwenda maandamano. Vijana wetu wa shule hapa hatutakuwa tunawaonyesha mfano bora kuwafundisha kubomoa, kwa sababu maandamano ni kubomoa na kubomoa na kubomoa. Maandamano hayajengi. Maandamano ni kubomoa. Tunao vijana wetu wengi sana. Wengine wamemaliza mashule, wako kule nje. Wakiwa kule nje wengi hawana kazi. Kama serikali ya Kenya Kwanza tunajaribu sana kuona ni mbinu gani hawa ambao wako nje tutawatafutia kazi. Wako ambao wamesomea mambo tofauti tofauti, ujuzi mbalimbali, wameenda polytechnics, hawana kazi. Wengine wamefanya mambo ya plumbing, wengine wamefanya mambo ni maelectrician, wengine ni wajenzi, wako huko nje wanaketi magongoni, mwisho wa siku wanaanza kuingilia mambo ya madawa ya kulevya kwa sababu hawana kazi. Hizo ndizo shida ambazo ziko katika Kenya hii. Wale vijana